Speaker Justin Muturi anyitanire na etiki ya kanitha wa Anglican diocese ya Mount Kenya South igogona inderia gucangithia besha rigitongorio ni muthikafu Charles Muturi akiri igogona inerere Muturi nyanyururitie aria makoretwo makiira mito yake ya kuhuranira utongoria wa bururi makiuga ni kurugamio arugamitio wale ambao wamefanya hii mambo ya siasa ndio biashara yao. Tafadhali wacheni kuniweka katika ile kikapu inaitwa project. I am nobody's project. I want to be God's project and the people's project. Gishwini kyo bugege akasarani na kuo mwena wa Rwai na kemutsogoria wake makia wa Ipakalonzo Musyoka anyitanire na etikia kanithaini wa Covenant Worship igogona ine ya mahoya. Kalonzo akiranira ati muoroto wa gwataniro ya One Kenya Alliance ni kulimira urumwe wa bururi mbere ya githurano twerekeire. Na kwa hivyo tukisema tunashikamana ili kugadamisha ufisadi, kugadamisha ukabila na kuanzisha mfumo wa uchumi ambao mwananchi wa Kenya atajihisi anafanya kazi kama ndugu huyu unafanya kazi marudufu. I call it 24 hour economy. Lazima kama tutatafutia vijana wetu hawa. Maya magethie na mbere na ku county ya Kirinyaga ni gutumukita gicanja mataunine ya Mwea kurumirira gucurio kwa ifade ko cia mubuge wa county wa Goigirishi cia kunyita nduge ni mabraini ma mashuja. Mheshimiwa Girisha alikuwa anasema kwamba hiyo billboard ambayo iko pale ni yake na itoshi kutolewa. Lakini according to the meeting which you have been having ni kwamba the town has to be branded because of the Mashujaa Day celebrations which will be held on 20th. So kidogo kulikuwa na shida but we have sorted out the problem na tumeagree kwamba we are going to go back to the drawing board so that we may know the way forward. Gishaje magiye kigitumukite rere gukoretwa na mihango ya kwigwithania atongoria gukukirinyaga mbere ya mabura ma mashuja mara ya mafagire gugatafanio kiharuni kya wanguru guko Mwea. Girifotera Inoro TV retore kwene wagui wa Mwagi.